الصحابة وجوكا ودنكو أبا الدحدح. الله أكبر الله أكبر يا أبا الدحدح. ولالا فريم ما أبا الدحدح. ما هذا ما هذا يا أبا الدحدح؟ قوموا يا أبا بكر يا عمر يا طلحة يا سعد يا فلان يا فلان. أبا الدحدح عندي شو جسوا نور من كله يا أهود نمجوه نمربلي وجه. كم رجي وجه كم ربلي وجه إيكا محمد هولو هافو Risari changaziwa kaha ulo hafu. Takor. Alafunga rejo ni ngoni nense dini ya himenyewa. Makafiri waje wajube Madina. Waje wajumuwe umsira mtume. Wende Maka. Wajumuwe Alikabe. Wawuwa mbrasha hatu. Watowe dinino. No, no, no. Karatuwana hasibabu ya mtume Muhammad. Shangari waniliyawe edini ya Allahu Rabbul Alamin. Kariwanili yao edini ya mwezi mungu. Ya waketubidi reje ibahari mtume hafu. Abadda hada hata lifijo lilandi suwana. Habali masohaba. Hawana hata. Habari sana na Khalid. Wakato Khalid nge kafiri. Nima kafiri. Wawana hata. Abadda hada hi hajuru hilo. Hare mwampanga zinji. Imanandia kautele fijo ya Hamas. Shuan wajuhu. Abadda hada hawana hata haramu mampanga hata hakoza koza. Shaka jafa direct. Gabu wanruwa koza wenji, gabu wafa, shayi hakoza hata kajafa. Wakatula wanruwa bali wa ujuha mtu misala enkodo izi ya. Masuhaba kwa jakubali, abadda hada hata lefi jolila, wanruwa juha hata lefi jolila, wandiso wana ni makafiri, ni makafiri wandiso replie. Zabarindi, hele hemuvma abadda hada hiya yandisi. Sino ijoka waji ya Madina. Makafira Abu Sufyan. Waka warenge dekero ka ngaritungo sasa nyabadu. Warengo ka Muhammadi hafu. Ngarito sasa nyabadu. Wadore pilie. Riwa uwe. Renje Madina. Riwa waloji wa ruwe masuhaba pia. Abadda hada hazi hadisi. Hamba ngarihima orendi. Kartuli na warata. Sinda siratake orendi. Panu kartuwa ni la Muhammadi. Ngari waniwedi ni ya mungu. Wakato onroka havanse wende. Onroka havanse wende. Wendi wawa nilie dini. Abadda hada hakoza hata basi. Damu imlawa hata basi. Shae makafiri wa repli, makafiri wa rejei. Mkodo ihisa. Kwa jasubuti wanja Madina. Habu wa unu wanruwa hima na usubuti. Na ushuja. Sihale wa zubu aya wa mtume Muhammad. Wakati mkodo ya hisa. Mtume hau njiliwa. Masahaba wambilo kava na mtume kajafa. Mtume habu andazo ambaba hanubala. Mtume ngeba hanutabalabala. Mtume habu andazo ajawa. Ima sahaba wendi wazingiza mtume wahanubala. Nyezi mga wadzubisa ze aya. Wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min kablihi rusul. Ze aya ze kawdzuba. Ze sutene ya situasyo ya abadahdah. Allahu akbar. Zila abadahdah yafanya. Zila ya hamba. Ze aya ze kawdzuba ze tiyemvu. Zila abadahdah ya kufanya. Zi ayazi dzubu ziluhar masuratu al-Imran. Mnyezi mungu amba, wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min kablihi rusul. Afa immata au kutila nkalabtum ala aqabikum. Waman yankalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a. Wasayajizi allahu shakirin. Wama kana linafsin an tamuta illa biiznillahi kitaban muajjala. Mnyezi mungu adzubi sazi ayangu ambiyo wa islam. Wama Muhammadun illa rasulun. Muhammadi uo. Wati mru wanrongo wazi indi tutunuk iye mtume. Uo mtume. Kad khalat min kablihi rasul. Waja mitume wenji ava ya mtume Muhammad. Ishazi aya. Matungu jazilaza abadahdahi wizu. Allahu akbar. Ya abadahdah. Lillahi daruka. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ وَجَمِتُمَ وَنْجِ أَفَيَمْتُمَ مُحَمَّدٍ وَافُ وَوْلُوَيَا نَبُوَهَا فَنْغَبُوَا وَوْلُوَيَا وَنْجِ
Mtume Zakaria uloaya, mtume fulana uloaya, wengi watabishiwa. Yezu mgwelezo. Kad khalat min kabli rusul, afa imada. Mgwelezo. Yeka mtume Muhammadi hafu, au kutila, au hauloaya jenamna maishia, uka hauloaya. Inqalabtum ala aqabikum. Gamjure pili yemre jaili ngoni mre tsedi ni ya Mungu isankadiwa isiswansini. Mtore pili yemlishe dini ya Mwenyezi Mungu mana Muhammadi hauloya. Afa imata. Eka Muhammadi hafu. Au kutila. Au hauloya. Inqalabtum ala aqabikum. Gamjure jaili ngoni. Gamjure jaili ngoni mre pili yemre tsedi ni ya Mungu kamna ki defante ba mtumi hafu. انقلبتم على عقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين يسمع كون دي اي حبا ومن ينقلب على عقبيه نجو ديكوراجي ها رجي دينغوني هرانس دين يامغو كم تومي هافونغا ميرونتي مسواني لا دين باولا دونا كان مدونغا يسمع كون ومن ينقلب على عقبيه نجو ديكوراجي ها رجي دينغوني نباكا تو ديفاندي دين يامغو yahimiliye dini ya Mungu bamtume hafu falan yadhur Allah shay'a yamruona juu kakana udhuru Mungu wala kana ushinda fanyile Mungu bandongo ya mbondongo tsuka uyonzi wala kana udhuru Mwenyezi Mungu wasayajizi Allahu shakirin Mwenyezi Mungu ngujoli banjema uwandu washukuria wazingare dini wajo hihimilia zemvuza haone zemaliza hao watikembendo juu warjeza dingoni besho mtume hafu sijindobi hafu sijifulani hafu maswahaba na wafe zenabina zife mafundina wafe sho wandu wajuhimile dini watojore plie watojore jeidingoni wajuhimilia hata ya dunia ije ise Mwenyezi Mungu amba wasayajizillahu shakirin. Atu waliva njema wandu wenye ushukuri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ngurambio harimwe aya. Wama kana li nafsin antamuta illa biidhni Allahi kitaba muajala. Kabati mwanadamu johufa. Kabati roho johulawa mpaka usiku Mwenyezi Mungu ya yanzi hausawuja. Mratirele yehwambe haki. Mratirele yewaniliye dini. Na ufanya njema. Utishangaziwa. Wambe abantu uswali. Abantu towa sadaka. Abantu fanjao. Banga mdeziwa. Gamjo uloaya. Mwenyezi Mungu wamba. Wama kana li nafsin antamuta illa biiznillah. Kabati roho ya mwanadamu. Yejo roho duniani. Mpaka ndo usiku Mwenyezi Mungu ya wanzi hausawuja. Illa biiznillah. Mpaka idhini ya Mungu ija kitaba muajala. Iyo livri sayanzi hausiku mra. Joka hufa kitaba muajala zi ayazi zubu mtume handiso some ya ye masahaba wandiso sante ye muvma yandisiwa ni abadahda watukufu yenkodo yihisa abadahda habaliwa abadahda yenkodo yisa yihisa wanruwa baliwa wasuli madina abadahda ingene majara haya hahe wajabira muda mwenji mtume haka uroha yendo harimwe suluhu l-Hudaybiyah. Banda ya kaurejeyo harimwa ya suluhu l-Hudaybiyah. Horejei Madina, malakul mauti hahudhuria. Haka urenga ya roho ya abadahdah. Baada ya pata Mwenyezi Mungu ya jia mlibe. Hatuwa zemalizahe, nili jumba lahahe. Na utajiri wa hae hapata Mwenyezi Mungu. Haono o Waislamu wakawanile dini. Haono kamtume haremwa hakoza. Haishia wandu wanzo rejei dingoni. Hajuhahimi haonesa uumma ukaye dini inu nsi ya Muhammad. Kartuwana hasibabu ya Muhammad. Inu dini ya Mwenyezi Mungu. Inu dini ya Allah. Haonesa ushujaa. Haonesa uiman. Haonesa ubinadamu wahe. Hajinika Mwenyezi Mungu, rezema ali hazinika Mungu, re nafsi hazinika Mungu, roho hayati haunika Mungu, abadahdah, ya roho isangere ngwao, mtume hahudhuria hahuja ya swalize, abadahdah. Abadahdah, malakul mauti hajangu rengo ya roho, ya himru ya pata Mwenyezi Mungu, ne ya pata Mungu, yuli wanjema. Mtume hajangu swalio abadahdah. Bande roho ya hahe ya rengwa.
Njoni sami hisheleba ze minuti zibaki nchashi. Na singa sina kiswa nne inode nzima. Iliru profite rambe kiswa ea vili. Iliru joto waze fatiha. Ukaramba katuanzari wasuli dezordeta usiku wa leo. Na mnisami hii ni jovumbu wa ekiswa ea vili. Le deuxième histoire. Iliru jowa hiritowe fatiha. Ribeheze salamu za hatu. Ribeheneze salamu nezentosa. Neze GM spécial, neze noti spécial, ribesheye abad dahdah. Wadzima nimru mshahahe, ummi dahdah. Wadzima nuwa nahawo, abnahu abid dahdah. Waninke zentosa neze hishma. Abad dahdah, wonesa hishma. Abad dahdah, yapata mungu yekali hasara. Nguna jele ruona nenawe mbevoni bu abad dahdah. Rijerdo hambiye hadisi inu nekiswa inu ya ukana. Abadahda. Upata mungu. Tawe hahuli minjema. Rizijua izo wafanya bu abadahda. Yesu mwana jeliri wanane nawe bu abadahda himbebon. Abadahda. Horipata imani ya haho. Horipata wa ushujawa haho bu abadahda. Horipata iroho njema yao. Uripata njema haukaizo njema zabidi mru ya shenkeze. Yatoweze malizae. Yatowe hina alonisho. Yapate Mwenyezi Mungu. Yarende njema haukana Mwenyezi Mungu de mwenye uliva njema. Narjo kutamania iliri hulahebu abadahdahi rjo njari mwa kiswa ya vili. Ile kiswa ya vili ya hisa rjo towe fatiha. Ze kiswa zembili rjeri ziwone maudu. Le kiswa zembili rjeri zeleze maudu. Na mnisami hili njo utimize numero ya vili, ilize mbili rihensi jere ya disizo maudu, riveshe abadahda hii aya ya Qur'ani rimwambie, man dha alladhi yukridu allaha kardan hasana, fayudhaifahu adhaafan kathira. Man dha alladhi yukridu allaha kardan hasana. Man dha alladhi yukridu allaha kardan hasana. Man dha alladhi yukridu allaha kardan hasana. Fayudhaifahu fiha. Adhaafan kathira. Endo vye ulo tayari ya pati Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu waje mlive njema zinji na zinji. Abadahdah, mzungara mtume wa mbango pati Mwenyezi Mungu. Kana toma njema hauka ya pata Mungu ya ulivwa njema. Ya pata Mungu yezili wazo zinjibu abadahdah. Hushuwazise ulale hari mwa jirani. Wende wa berje wa ulale vahanu. Urenzi shato na jumba kuna mali na utajiri. Upati Mwenyezi Mungu ya abadahda. Watukufu amdoni samihi ni njiyo harima ya kiswa ya vile. Rahane janjo harima ya dwezi ya mhistuari kawundi urjoka uyeleza basa. Histuari nzima basa. Haina mrabwe mashishio mroya. Buweshe hituwa mroya ishilie kiswa ya vile. Rahane janji ya harima ya kiswa ya vile. Ili nitangevanu direct. Uksimu bila. Letra sila leo walfajiri ya leo. Leo walfajiri. Tibuwe watapu ya hangu ya 06. Ya 07. Ukango jokewe watapu ya 06. Ila her darasa ketuhenda ila isa ibloke pisita. Tibuwe ye pisi inuyenda wabasa he watapu wanruwa niparisa wabahanda ila he 07. 51. 46, 57, 15. Hidumro ni parisa we WhatsApp hii. Shaza imo, zombi hili nga zendawe za imo. She WhatsApp hii ndawe ndia 07 basi. Bahiti buwa, ye WhatsApp unga mwangaliyo ze formasyo ne ze khabari. Tisha vokali ya mwando terewayo. Vokali ya mwando terewayo tazinuban. Shantina wahinzi tiye ba mwanzo neleza kisho. Tisha mwana mshe unrongozo wa heer darasa. Mwana mshe. Nguna mbiyo ukana bofundi. Ngari patawo Mwenyezi Mungu. Yajari live njema duniani na akhira. Ngamina arudhi. Iliyo nyumashiwa. Nyumashiwa iho karibu na nronroni bofundi. Ihondo huloze likoli.
Nuhuloze primerine ze koleji za ho wandru wa heko Teyopia. Reprimerine ze koleji pia wandrungu wa somawa nyumashiwa. Wandru wa londroni wana pia wawusa nyumashiwa wa soma. Yuhondi uhimna mwana wala ndikape ya somawa. Tishia enamna eridarasa rahamba ukana ngari tangawo rimwashie nyumba rimwashie naduka. Nasibo fundie kiswa ya jana inu ila leo alfajiri. Leo botas, yekiso wayandisa jana, ya heso habawo la yaranti ze malizahe na utajiri na uhayati ya patimye zimu gumnamwa na ya hundabahanu ya lale. Ya arudhia hangu yongi yohumji ni nyumashiwa karibu nuhuloza likoli bofundi. Nga mwitowo ni patimye zimu. La ilaha illa Allah. La ilaha. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا؟ من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا؟ من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا؟ لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا؟ إندو بي ولو تيار يا فاتمي زمغو مواجم ليفن جيما دنيا نينا آخرة إما نمشو أني بشاي فوكالينغا من يوبان kati shinda mjwebu wa mwishili. Fundi ya wazi janjema ni toweye arudu hiyo. Eka wanruwa erdarasa watanga, ini mruwa towe mbabu ya juka hanzapa temungu. Wakati yu mwahe nyumbaba ngo junga zuma pesa, wanruwa hule materieli na fiju na wanruwa hazi, wawashie moto, ya arudu titowa. Basi titowa ni pati mnyezi mwe arudu. Banda yabu eza jirinda zibi watu kufu. Wakatindu uwa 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 uwa. Wakatindu uwa uwa uwa. So la premier fwa. Tishi ya vokali ya mwanamme. Ya mzo ya nrongoze katushinda ezililozi mshindi. Shansi na utaze vokali pia wakatungu mshasha manzoneleze kiswa vidi. Subhanallah. Manzoneleze kiswa ya vidi. Juni samihi. Juni samihi buatu kufu mna yun minuiti. Juni samihi buatu kufu mna yun minuiti. Juni samihi mna yun minuiti. Nam. Sheleyo ntijuringa wakati mwinchi. Ili nifumbwe izo za hema na mme, rahane jafumbwe za hema na mme ya nerea, amdota mnafokali mzima basi mwishilie, eshele mwishili, na mwishile mnafokali mzima. Mwishili? Stado, satombo bia, nikange shidon roni, na wondo roni karibu na nyumashowa, na nyumashowa levano bole zilikoli bia, zilikoli nku. Bolio ze koleji, bolio ze lise, waoja homjini wajaja wasomo. Yabo ebahati heya ngamina ze plus ufundi ngamina ze plus amtoto plus nike mtatewo kapati tabu amtonika tonika mtatewo ito e plus ya hangu duniani ni hunde plus ya hangu ahira hama ibevo ya rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim amesaye. Babu wajuhu na zenrungu hama fasili. Babu wajuhu na nrungu fasili leje. Shasi sirelewa weye dininga rujuhu na nrungu zinurungu mkuu. Ate ezi ungo wizu lazima zitramble. Wanadamu walo tayari wapate mungu. Harimwe za mazamu isu zandajali.
Zama haina mru yanzo mali, yanzo majumba, yanzo shewa. Haina mru wanzo dunia. Mbaishe wanruwa, nzo wapate Mungu. Nzo wapate Mungu. Wahunde akhira. Allahu Akbar. Fundi, nga mwedeleyo nga mjumni samihi, tikanzani tembabe vokalimu ishi, mwanamshi. Rahane jatimizi hadisi inu ilinja rumwe story ya bili. Siduanzani buwe tisha vokali ya mwanamme. Kajashinda yatimizi ya makalima. Ya vokali mwanamme kajashinda. Mwanamme. Ngunambio kabofu. Handisi bofu. Nikedzina yavo. Rekando walomu roni. Rekando walomu aliba yyo sawa. Moroni inga ndawo ritanganya moroni ribeha mwali. Deja sati wono wandu wa sawa wa sulimwali wa heri darasa. Wanzo wandi sohulaze matreli riwashie mwana wola. Bati shie darasa ya basa ya he sohaba. Enamna mtume ya hafili kailimna moto ya timaula unde mbabahanu ya lale. Enamna wola jitolea. Mwanzo nipate mnyezi mngu bufundi. Nikedzina yiho enibe himwali direkta unga zija. Mwanamme haka za zililo kadashinda timizivo. Timwana mshe, timru mzate, timru koko, mwanamme. Yezililozi mshindi. Nguna mbio kabofu, nikedzin, enive heda hubi ni participe, harmuwa nruwa wahawe nyumba himu na mwana wola, nipati mnyezi Mungu, ja abadada. Nipati Mungu. Aja nilive njema duniani. Nilive na njema akhir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mwanamme anirames nguli katushinda tatimizi lazima mtume hambala tazalu ummati bi khair ila yawmi saa mtume hazamba ukana wa ummati wahahe toujours nga ujoka harimwa khairi atampake dunia yihisa ya zamba mtume sallallahu alaihi wasallam na wakayembi na wakaye uchafu na wakaye ufisidifu sha toujours wotsoka njema na khairi ila yawmi saa atampaka ndensi huu ya kiyama. Haina za mazijo huja. Wotoka wandru wakheri. Wotoka wandru maramungu. Wotoka wandru wanzawo yedini. Fundi esheleze minutibanga zendoza hisi. Ngambayo ye hadisi inu. Ngambayo ye hadisi inu. Ngambayo ye hadisi inu. Nive yuni minutini baye. Ilini njarumwe kiswa ya vili. Njohambayza sate na buwatukufu. الله أكبر